hara huru regeri na wendu ciu iri ni wakuritohagira ni ukoro withi ngitofauti I taru pasuri tara ya singalong kara geta gori iri you know heo ndu andu arege you know rege the utamu wa rege ni kuimbanisha na ngoma yes the rhythm ni sanu nyembo cia country muno andu ni guthikiria mathikagiriria mahorerete gathikiriria rwĩmbo tu ndu ngikora mundu urainania na country music matatuini atinete atiri e biga brandu The secret to survive. Don't give one more to me. The older I get, the heavier. Have you left me what you left me for? Oh, yes. Okay. If you want to find gold, can't kill you. Country ni guthikirio ithikagiririo even people who listen to country a lot akwenda kaundu kangiareka either is sipping some fine wine yes kuhorera yakiria indo ciake icio ni cia guthikiriria the same with blues R&B yes uta Tony Braxton urathikiria Chris Brown I am so lonely oh yes inye but icio never thought that I would miss you Never thought, no, that is you. Mm-hmm. No, Samawalege. Yes. Nikoi Nania Naruebo. Who kira Naruo? Pull it again, Pasuedi. One more time, select. I let Evo. Ah, Mauga. Oh, you are going to my hands are missed. No one do a drag with it. They would get a new war. Our hearts are with you. Say no to a bata, say no to a dog. Love it! African teacher. Burning spear. African teacher. Rewe wetereire waitha kwa jeni. Makasi mwana ni akomosa. Kwa wakati. Mwana ni akomosa. Ni nini wewe? Izo ni za wapi? Ikiakasa mindu. Kero wewe unashukisha jaba bana. Unashukisha jaba buda ni nini? Korone tanoka, tuikirene korone tanoka. Sungenda durako. E buda sungenda oje. Kenda utibambie huko. Ondoa yule mse. Mihenye buithi kagiririo. Yes. Uhorerete ogu. Regedo de geigina. Ugimithikiria waikanite thietu you have to sing along. I agree. I'm a reggae fan. Oh yeah. I damn know that. Exactly. A bullet royal yet Teron Taylor to reggae ni kuruka. She's royal. Oh yes. Give it to me. Pull it up. Abuda sasa pasua siniasa po man. Lucky Dube. Ndio kareka mun hau kare gasi. Lucky Philip. Nessa ni ulisian DJ kamoja kama mama. Kero buda ni reggae ni nini wewe. Buda ni rage Wa mama ni nani Apana nile Wajogo daga neke nada Wea wacha unashukisia Weka rege DJ ni nini Tupe Tupatia kitu Una anashukisia unifala Unu wa moshava nini Aondoe hizo bar Waika haku wakau gatiriri
basi mtise saa sigine bili simu niweke kawanganango kamonja. Kawanganango kathukia vio. Kora budo tatoka hapa. Uta unatushukishia jaba buda. Hii ni reggae bana. Tutulika mreggae. Tutulika mreggae unadaizjima nini hapa. Kanago. Hapa sio leta reggae ingine, nini nunza na shikishia doba. Hapa na inaitangua. Diarero we na diare mugoda. Kidogo tu. Cheki fala, hebu. Hebu tuachilie kile tutoe hapo sasa bazu. Hiyo ni kile inaitwa rain, sikia message wewe. Ugati. Sikatai kuna ka message. Sana domereli. Hata mimi nasikia kuna kamesa jika kuna haile haile. Kala nigusa. Kuna haile haile kidogo. Lakini mukipata kamoja kalutumo sapsuta wajalo. Address. Dakowe inaendanga hivi. Dakowe address ya kwa inaidhato mogo waja hiyo. Chikuna message. Mina kuuliza. Uwa likamna nani huku? Uwa likamna nani huku? Uwa likamna nani? Uwa Juu ni duanzi nini? Anatuangusha. Kaga kai weye. Basi fanyeni hivi. Mukisa wakati mmekaa sindi kidogo. Do at least to consider kila mtu. Muniagalirie kama mother and son. Kaga eti akagospel ni uko igwe rola. Kanapeleka watu biguni ni kama tu loot. Na sisi ni wamonja. Sisi ni manjala safala. Hata Musa alikuwa na last ama akiwa na Samson. Ogedhi hadu haraho urorege. Respect. Kira. Iflu. Yes. Uiflu. Pole pole. Tia kumerati. Yani mmeona tu mutanisese hata kamonja. Amne hata kale kakamoko. Ile momboko kafa. Reggae ni kuflu. Reggae a Rastaman never dies, and if he dies, he never rots, and if he rots, yeah man, he smell good. And he smells good forever. Yeah man. Etako furahi demo dikireria murata waka.